Come pambauca, come kucha, jogosha wika mara tatu. Tunaenda kazi, ama sivyo? Sivyo? Sasa, nimesema kule ati tumeanza harakati ya kufufuza chama chetu cha ODI. ODI. Tumesema ODI mpaka kiwe na nguvu. Sasa ndio ni sasa. Juzi tulikuwa huko upande ya Siaya. Tukaenda Homa Bay. Kaenda Migori. Kaenda Kisii. Nyamira. Kisumu. Jana tulikuwa hapa Kakamega. Na leo vile vile tuko Kakamega. Baadaye tutaenda kule Vihiga. Tutaenda Busia, Bungoma, Trans Nzoia. Sawa sawa. Toka hapa iwe ni ngome ya ODI. ODI. ODI ni chama cha kitaifa ambayo yuko na nguvu zaidi. Chama ambayo ni imara. Ina sera sanifu. Sera yetu inaitwa ujamaa ya kidemokrasia. Social democracy, sawa? Sisi tunasema ati kila Mkenya akona haki sawa. Kwanza tunasema kila Mkenya akona haki ya kuishi. The right to life, sawa? Pili, haki ya kupata chakula. The right to food, sawa sawa? Tatu ni haki ya kupata malazi. The right to shelter. Sawa sawa. Nne ni haki ya maisha. Maisha bora. Right to health. Sawa sawa. Tano ni haki ya elimu. Right to quality education. Kama tulisema tukishika hatamu ya utawala, watoto wetu wote kuanzia nursery, primary, secondary, university, wanasema bure bila malipo ya karo yote. Tena tukasema wakisoma wako na haki ya kupata ajira, sivyo? Na vile kila Mkenya akiwa mgonjwa, hana pesa hata hana pesa, atapata matibabu. Ndio tukasema tutaleta baba care. Baba care. Baba care. Baba care. Saka tulisema tutafufusha uchumi, sio? Tutajenga manyumba, sio? Tulisema ni mnaya yote. Kile sasa tulisema, tukisema ya kwamba wale wa mama ambao wana watoto na hawana mabwana, mama wajane, utawasaidia na pesa, sawa sawa? Na wale, hello, hello, tulisema vile vile wale maskini ambaye hawana chochote, hawana mapato yoyote, tutawapatia nguruwe sita kila mwezi. Tulisema namna hiyo, tulisema namna hiyo. Yale yote tulisema, tulikuwa na mpango. Hawa jamaa wengine walikuwa wanatoa ahadi bila mpango. Walisema oh, sisi hatutaki wale matajiri, hatutaki wale madynasty, tunataka mahasla. Nasema namna hiyo, ati sisi nataka yule mama mboga, nataka mama mboga, jua kali, boda boda, mahasla. Hiyo lugha sasa mnasikia sasa? Hiyo lugha mnasikia sasa? Silipotea? Silipotea? Nilikuwa naambia nyinyi wakati ile tayari mnasema yote ni ahadi tupu. Ni kama kunyamba kwa punda. Sasa wanatesa mahasla. Wanatesa mahasla. Ushuru kila siku inapanda. Ushuru inapanda kila siku. Ukiona mafuta, ushuru.
ilikuwa 8% wakati wa uhuru, wameweka imekuwa 16% kwa 100, sio? Bei ya mafuta imeenda wapi? Juu. Na bei ya unga je? Juu. Na bei ya sukari je? Juu. Na bei ya stima je? Juu. Sasa wanasema porojo. Waliniambia mimi ati sasa Gorogoro imerudi hapa chini na imekuwa shilingi 60. Ni kweli? Gorogoro iko shilingi 60 hapa? Iko. Yote walikuwa wanadanganya wananchi. Bei ya kila kitu imepanda. Juzi wanasema ati sasa gharama ya maisha imerudi chini. Imerudi chini? Imerudi chini? Walikuwa wanasema ati wanataka kujenga nyumba kwa watu. Lakini angalieni yale tuliona Kakamega, ilitutatanisha. Juzi walileta usiku matrakta mabuldoza kule pale mbaya naita milimani ya Kakamega, inabomoa manyumba ya watu, mabomoa manyumba, ati wanataka kujenga inaitwa affordable housing, low cost housing. Yale ilifanyika Kakamega ni kama ukwenda Nairobi, unaenda Lavington, unaenda Karen, unaenda Mutaiga, unabomoa manyumba, unataka kujenga low cost housing. Je, hiyo ni ungwana kweli? Ni ungwana kweli? Ati sasa amri imetolewa kwa hiyo inaitwa ati regional commissioner. Regional commissioner. Ati county commissioner. Katika katiba hii mpya tuko naye, hakuna nafasi ya PC au DC kwa jina lingine. Hiyo regional commissioner na county commissioner ni yule DC na PC ya zamani. Ile ilienda na ilizikwa na ile katiba mkongwe. Sawa? Tutaenda mahakamani kusema county commissioner and regional commissioner is unconstitutional. Tena tunasema hello, hello. Tunasema wakituma watu wabomoe manyumba ya watu, tutatuma watu kwenda kujibomoa manyumba yao pale ambapo wanaishi. Hata hiyo provincial headquarters tutabomoa. Tutabomoa? Tutabomoa? Hapa katika katiba mpya, gavana ndiyo chief executive. Manake gavana amechaguliwa na wananchi. Sivyo? Sivyo? Tumeona vizuri? Tumeona vizuri? Eh? Tumeona vizuri? Hello? ODM! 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 Sasa mimi nataka vijana, akina mama waingie kwa chama cha ODM. Vijana mko tayari? Vile vile tumemwambia Ruto, nataka vijana wote ambao wamehitimu umri ya miaka 18 wapewe vitambulisho bure bila kulipa chochote. Mnaunga mkono hiyo? Mnaunga mkono hiyo? Ili wote wajisajilishe kama wanachama wa ODM, ni chama cha kitaifa. Nataka the youth league ya ODM iwe na nguvu. Vile vile league ya kina mama iwe na nguvu. Sawa? Na wazee vile vile. Na hapa chini kama wazee wamechoka, waache nafasi kwa vijana washikilie hatamu kwa chama. Hello? Vijana mko tayari? Tuko tayari? Wale wako tayari niombe mkono hapa, nione mkono hapa.